tumesema kwamba kushirikiana na KMC tunajaribu sana kutafuta market ili kwamba wafugaji wetu waweze kupunguza mifugo ambayo pia inahatarisha mazingira, ma issues ya overgrazing. Lakini kama tunavyojua pia tumetoka tu kiladi ambayo tumepoteza mifugo mingi, na hiyo pia ni changamoto. Lakini zaidi ni kupata soko ambayo ni reliable ili kwamba wafugaji wetu wapate faida ya kuuza wanyama.